Sana. Si tuko na watoto, hatuna chakula. Tunataka tungefurahia sana hii chakula ishuke bei chini. Wengine tuko na watoto, hatuna mabwana. Sisi wenyewe ndio tunatoka, tunaenda tunatafuta na pesa yenye tunatafuta ni kidogo sana na kazi hakuna. Ukienda huku kwenye tunaenda kutafuta, saa zingine unalipwa mshahara kidogo haitoshi hiyo chakula. Na ukienda kwa duka hata na 200 haikusaidii. Inabidi ununue nini? Kidheri watoto wakule na hiyo kidheru watoto haizi tosha. Kama mimi vile mnaniona hivi, niko na watoto watano na sina bwana, mimi mwenyewe ndio najitarajia, najitafutia. Ningefurahia sana hii maandamano iendelee kabisa na izidi kabisa. Paka vile watashukisha nini chakula bei chini. Na tungefurahia sana hii maandamano izidi kabisa. Raila tufanye nini atusaidie. Hadi unga shuke chini. Tatu kwa wiki. Hata wangefanya kwa wiki hata iende paka Friday izidi kabisa. Wasichoke na wasikufe moyo kabisa. Wakamba wamezidi. Ongea kwa huyu. Wana time ya kikuja na wana time wakisha. Haya. Twende kazi. Kwa jina mimi naitwa Pablo. Mimi ndio mkuu wa majeshi la wanamawe Jakaranda. Ngumu hiyo tutairudisha chini la. Mimi ndio mkuu wa majeshi la wanamawe Jakaranda. Sasa tuko na shida moja hapa. Huu president huyu anakuja Kenya. Huyu president anakuja Kenya huyu kutoka Iran. Mbona anakuja saa ile kuna maandamano? Mpango gani Ruto ako nayo na sisi? Huyo president sisi hatumtaki. Hatumtambui. Vile hatutambui Ruto ndio vile hatutambui huyo president. Kwa hivyo na vile baba Raila amepanga, vile baba amepanga maandamano hiko, the best thing ile wanaweza fanya, huyo president achukue ndege kutoka Jomo Kenyatta aende afanye mkutano Sugoi. Na we Ruto, wacha nikuambie, nakuambia ukweli, watu wakupendi, unajilazimisha tukupende, hatukutaki, hatukupendi na hatukutaki, unaona? Zile vitu natufanyia ni mbaya sana. Jana nikaongea vizuri, ulichukua bei za bidhaa ukaweka juu, bei ya spare parts za helikopta ukaweka chini, juu mtoto yako naye, yeye hakuna tabu, ataona maisha yake yote. Msichana yako kazi yake ni kutembea na ndege Kenya mzima helikopta, na sisi tunaumia hapa. Hatuwezi kubali. Zakayo must go. Zakayo must go. Pili, na support sana China na Russia. Sana. China na Russia mnatusaidia. Especially Russia, nini China mmetengeneza barabara hapa na mmefanya vitu mingi. Sasa naomba serikali ya China, President Xi Jinping, tafadhali lazimisha huyu jamaa kabla tumtoe mamlakani akulipe deni za Kenya, deni zenyu zile Kenya wanazo. Thank you so much. Juu yeye ndiye aliiba pesa. Akaiba kura. Na akaiba kura. Si mtu mzuri, si mtu mungwana, na ni good pretender. Vinya. Siku ya leo last time mlituangusha ndio mlienda maandamano, lakini kitu mlifanya mko kula tia gas. Sasa nataka siku ya leo Kalonzo mkienda kufanya maandamano huko Machakos. Natamani mleo hata tia gas mtupiwe hata tia gas moja. Mnyonye tia gas hata nyinyi msikie utamu ya tia gas. Nataka kuambia Wakamba wote mtoke, kwa sababu mimi ni Mkamba wenyu huku niko Nairobi. Mtoke nyinyi wote. Na msiogope. Na Kalonzo, nataka nikuambie mimi ndio kijana wako peke yako niko hapa Jakalanda. Wakamba wote ni waoga. Mimi ndio kijana tu mmoja, natoka Kisumu tena natoka Makwiny. Nataka nikuambie Kalonzo, niko nyuma yako. Hata 2029 niko na wewe. Sasa Wakamba yote mtoke hadi watoto. Na nataka kuambia watu wa umoja, nyinyi mnanunuanga unga tu bob. Leo tukikuja huko kwa maandamano, tukishatoka maandamano, tutawatandika viboko mingi sana kwa hiyo matako zenyu ndogo ndogo. Na nataka niwaambie wenye wanaulizanga ati mimi naendanga maandamano nini napatanga. Maandamano tulipwangwi, unajitolea we mwenyewe. Kwa sababu kama uko na mashida zako mwenyewe unatoka kwa nyumba yako kwa sababu ya shida yako. Sasa mimi nataka niwaambie siku ya leo, kila mahali Ukambani, huko mtoto wa ndei, wapi, nataka mtoke, nataka muonyeshe ishara mmeamua kutembea na mbamba. Ni hayo tu, mbunge mwingine anakuja aongee kitu.